akae nawe pia. Bwana akae nanyi. Akae nanyi pia. Katika mikono yako ya milele Bwana Mungu, paka bibi watainiwa wa Mtemburu Primary Grade 6 pamoja na Secondary 8 katika mikono yako ya milele. Bwana Mungu wakumbushe yale yote ambao wamefunzwa. Wape makini ya kusoma na kujibu maswali vyema. Baba mwema wape amani na matumaini na bidii katika masomo yao. Wasaidie kuuliza walimu wao maswali na kujitayarisha vyema. Wape nidhamu ya kutosha. Wabarikisha na kuweka wakfu kwako. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akae nanyi. Wabariki maji haya ambaye tutayatumia kubariki watainiwa mwaka huu. Wabarikisha maji haya na kuiweka wakfu kwako. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana akae nanyi. Wabarikisha na kuweka wakfu watainiwa wa grade 6 Mtemburu Primary pamoja na vifaa ambavyo watavitumia. Wabarikisha kwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wabarikisha na kuweka wakfu kwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wabarikisha watainiwa wa grade 6 na kuweka wakfu kwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bariki vifaa na wanafunzi wa darasa la 8, ukiwalinda na kuwachunga na kuwapa afya njema. Wabarikisha kwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wabarikisha na kuweka wakfu watainiwa hawa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuwabarikisha pamoja na vifaa ambavyo watatumia na walimu wao na madarasa ambayo watafanyia mtihani kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana akae nanyi. Watainiwa wa grade 6 pamoja na Saturday. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Pamoja na wazazi wenu na walimu wenu na shule yetu ya Mtemburu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Basi wote tuketi chini, turudi tuketi chini. Tunashukuru tumemaliza sehemu ya kwanza ambayo ni ya ibada. Nataka nikaribishe Master of Ceremony.